ni Ajima fans. So kuna ngoma ya Nadia inajiita Dozele. So Dozele ili releasewa on Friday officially on Boomplay. So ali tuangoma mbili, kuna Dozele na million dollar. So zote ziko Boomplay. So kawe ni fan wa Nadia na mwezi kusikiza Kanadia Katambe, ngoma unaweza ipate pale Boomplay. I think video itatoka soon ama audio itatoka soon kwa YouTube. So ukitaka kusikiza officially unaweza ingia pale Boomplay alafu utaikemba eh, utaisikiza eh. Mimi kuchapia zile tu story latest hapa. So kama uja subscribe unaweza subscribe jo eh, tusonge mbele kama kati.